alituma askari wa county wakachukua kijana ambaye alikuwa anakataa uongozi mbaya, wakamgeuza nyuma, wakamtoa nguo, wakamtendea vitendo vya unyama. Huyo governor tunapeleka nyumbani na tunapeleka jela. Abdul Somad Sharif Nasir cannot continue to enjoy public power and to drive public taxes when amefanya kitendo kama hiyo. Mimi nataka niwaambie hivi vijana, Ruto anasema ati anajenga affordable housing. Affordable for who? Affordable for who? Ruto anauza bed sitter 1.7 million. Kuna mtu hapa ako na 1.7 million? Wacha niwaulize Wakenya wenzangu, Ruto anatujengea nyumba ama anatuibia? Si anatuibia? Anachukua pesa yetu, anajenga nayo nyumba, alafu anauzia hiyo nyumba wenye pesa, alafu anasema ni affordable. Sasa sikieni. Jana usiku kuna vijana ambao walitokea kuandamana kukataa uongozi mbaya, na hao vijana walipigwa na polisi. Saa hii kuna wawili wako hospitali wamevunjika mkono kwa sababu ya kupigwa na askari wa William Samoei Ruto. Anatuuzia uoga tukiwa nyumbani. Nataka niwaulize Wakenya wenzangu, si mnaona? Si nyinyi mnajionea vile huyu kijana ameumia? His blood will not be shed in vain. We will make sure they pay. Sikiza niwaambie Wakenya, wako vijana wengi sana wako na degrees na wako na diplomas, lakini hii serikali imeshindwa kuwapea kazi. Anasema ati amewapea kazi ya mjengo ati 160,000. Kuna mtu hapa amepewa hiyo kazi ya mjengo? Kuna mtu hapa amepewa hiyo kazi? Kama tungetaka kazi ya mjengo tungeenda shule. Ameleta funding model ili watu wasisome. Mimi nataka niwaulize Wakenya wenzangu, William Ruto wako na kura ngapi? William Ruto wako na kura ngapi? Kama kwa bahati ya Mwenyezi Mungu ama kwa mapenzi ya shetani afike 2027, akipata kura zaidi ya moja atatueleza mahali ametoa. Sasa nataka msikie, leo wameenda kulaunch ile kitu inaitwa SHIF, ati Social Health Insurance Fund. Hiyo SHIF Ruto ameweka muhindi yake ndio chairman ya board. Wa Kenya, saa hii vile tuko hapa wanaendelea kuiba 104 billion kutoka kwa Ministry of Health. Wanasema ati wanatuundia medical software ya kumanage medical sector. Even the most sophisticated military software in the whole world, it has never costed 104 billion. Ni wizi bila kazi. Wizi bila kazi. Ni wizi bila kazi. Ni wizi bila nini? Ni wizi bila nini? Sikiza niwaeleze. Simurko amenunua belt ya 50,000. Wakenya wenzangu, mimi nataka kuwapea ahadi. Mukinipa ruhusa, mimi nitauza belt ya Murkomen. Niwarudishie pesa yenu. Ile kitu ingine nitawaeleza. Si huyo Oscar Sudi amenunua saa ya 17 million?
Mimi nataka niwapea ahadi. Nitauza saa ya Oscar Sudi nirudishie wa Kenya pesa yao. William Ruto amejenga boma Kiligoris. Amejenga boma Kiligoris ya 900 acres yenye iko paka na airport. Mimi nataka niwapea ahadi. Tutauza boma ya William Ruto na airport yake turudishie wa Kenya pesa yao. Sikiza niwaeleze. Hata mtu awe mjinga namna gani, nani anaweza uza airport? Ruto Masko. Sikiza wa Kenya. Sasa sikizeni. Walifikiria ati wakinishika taniuza. They thought that by arresting me they will sell me fear. Mimi nataka niwaambie, we are too broke to buy fear. Na hiyo uongo wanatuuzia ya Gashagwa tumekataa kununua. Hiyo uongo yenye wanatudivert attention ya Gashagwa tumekataa kununua. Hatununui uongo na hatununui ukabila. Sikia niwaambie, nyinyi mnajua kabila yangu? Muko na haja? Si hamna haja? We are one tribe called Kenya. Mambo ya sijui wa Kikuyu, wa Jaluo, wa Luya imeisha. Shida ya Mkikuyu haina tofauti na shida ya Mkalenjin. Kwani pesa ambayo William Ruto ameiba itasaidia Wakalenjin? Si ameiba yake na ya tumbo yake na watoto wake? Sasa sikia. Hivi juzi, ama mko na haraka? Nyinyi mko na haraka? Sikiza ndugu zangu, niwapee story ya ajabu. Sikizeni ndugu zangu, niwapee story ya ajabu. Waziri wa Treasury aliandika barua kwenda kwa Bank America. Hiyo bank inaitwa JP Morgan Chase. Wakakopa kwa niaba Kenya $2 billion. $2 billion is 270 billion Kenya shillings. Sikiza. Kwa hiyo $2 billion wakachukua $650 million wakatuma kwa akaunti ya Kenya. Wakasema ni ya kulipa deni ya Kibaki. Wakatransfer $1 billion kwa akaunti ingine iko Qatar. Wakaiba $1 billion. That is 130 billion Kenya shillings. Woi, niko hapa archives na watu wanalia. Woi, tuko hapa archives na Wakenya wanasema punda imechoka. Woi, tuko hapa archives unasema William ashuke. Woi, tuko hapa archives unasema lazima Zakayo atashuka. Lazima Zakayo ashuke. Zakayo afanye nini? Zakayo afanye nini? Na hatununui uoga. Kenya.com. Kenya ni nyumbani. Kenya ni nyumbani. Sasa sikiza wa Kenya niwaeleze. Najua wengi wenu huwa ampigi kura. Mimi najua kwa wengi wenu. Najua kwamba wengi wenu huwa ampigi kura. Raundi hii, we want to make sure that all the youth of Kenya have IDs. Hiyo ndio silaha yenu. And make sure you have a voter's card. Lazima tutajaribu iwezekanavyo. Sawa sawa. Najua amenunua IBC. Na tayari ashapiga deal vile ata print ballot papers. Lakini kwani atafika 2027? Wacha niwaulize wa Kenya.
Kwani Ruto atafika 2027? Atafika? Atafika? Ruto hafiki 2027. Hafiki. Hata kwa dawa hafiki. Hata kwa uchawi hafiki. Hata kwa wizi hatafika. Hata kwa polisi hafiki. Hata natumie military hafiki. Hata atumie Oscar Sudi hafiki. Hata atumie Murkomen hafiki. Ruto hatafika 2027. Mimi nataka niwaambie wa Kenya. Huyu jamaa ameketi hapa. Anaitwa Joshua Okayo. Huyu Joshua Okayo ndio president wa Kenya School of Law. Walimtoa kwa nyumba. Wakamwabduct. Wakaenda wakamtesa. Wakafunga mikono yake nyuma ya mwili wake. Wakamtoa nguo. Hawakumfanyia ile matendo yenye wamefanya Mombasa, lakini walimtesa kweli kweli.